Mimi naitwa Albert Mwingila, ni mmiliki wa hii ofisi ya ushonaji, ni kama mkurugenzi mtendaji. Nimeanza kazi hapa kwenye hii ofisi yangu mwaka 1996. Nimeenda nikifanya hizi shughuli hivyo hivyo kidogo kidogo. Tumeanza na mtaji kidogo, lakini tumeenda tukijitahidi kuongeza mtaji kidogo kidogo mpaka hivi mnavyoona ofisi iko katika hali hii. Lakini hata hivyo bado tunahitaji zaidi msaada zaidi ili tuweze kufika mbele zaidi, kwa sababu hapa tulipofikia bado kuna vitu vingi tunahitaji. Tunahitaji vifaa vya kisasa, mashine za kisasa hatuna. Lakini hata ujuzi pia, lakini tunashukuru mafunzo ya BDG yametusaidia kidogo. Na tunaweza kusema sio kidogo, yametusaidia sana, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunafanya hizi biashara bila utaalamu wa kutosha. Lakini baada ya kupitia mafunzo ya BDG kidogo tuna utaalamu wa kutosha. Sasa hivi tunaweza hata kujua namna ya kupanga mahesabu, namna hata ya kukalimu wateja, vitu kama hivyo. Lakini bado tuna tatizo la mitaji ya kutosha, hatuna mitaji ya kutosha pamoja na mashine za kisasa, kwa sababu mashine zetu zilizopo hapa zinatusaidia, lakini kuna baadhi ya mashine tunatakiwa tufate nje ya ofisi kwa baadhi ya viwanda vingine vya wenzetu ambapo wana mashine tofauti na zetu. Kuna mashine kama za dalizi, mashine za baadhi za finishing hatuna, kwa hiyo huwa tunafata sehemu. Lakini kwa upande wa utaalamu tunashukuru BDG imetusaidia. Kwa hiyo tunaendelea kama hivi mnavyoona, suti hizi zimeshonwa, tumeshona sisi wenyewe hizi suti hapa ndani. Kwa haraka haraka hizi suti ukiangalia kama hii hapa, hii suti ukiangalia haina tofauti na zile ambazo zinatoka wapi, China, zinatoka Ujerumani, Italy. Lakini ni kazi tu ambayo tunafanya, lakini inakizi viwango kidogo, lakini kidogo kwa sababu ya hiyo sababu ambayo nimesema sababu ya mashine zingine za kisasa hatuna. Kwa hiyo hata humu naona hizi stitch tunapiga kwa kutumia mkono, lakini wenzetu wanatumia mashine za kisasa, zipo za kupiga hii mishono ya stitch. Lakini kwa sababu sisi bado hatuna uwezo wa kununua hizo mashine, ndo tunajaribu kutumia maarifa mengine ya ziada. Lakini tunashukuru Mungu, kama hivi mnavyoona tunakwenda tukiendelea na kazi kama tunavyoendelea. Mimi kama nilivyojieleza mwanzo ni mkurugenzi wa hapa, mkurugenzi mtendaji, na hawa hapa ni wasaidizi wangu. Na pia tunapokea wanafunzi kwa watu ambao wanakuja kuomba kwa ajili ya kujifunza, sisi tunapokea. Pia wanakuja hapa wanajifunza, baada ya muda wengine wanakuwa mafundi wa hapa na wengine wanaenda kujitegemea huko sehemu zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya hichi kiwanda changu. Nashukuru. Kemana soko langu hasa nategemea kwa zaidi ni hapa ndani ya mkoa. Kwa sababu ya mtaji sio wa kutosha sana, hatujaweza kutengeneza materials za kutosha kusupply mikoa mingine. Kwa hiyo kwa sasa tunategemea zaidi hapa, lakini baadhi ya wateja wetu wachache ambao yani tayari wameshaona bidhaa zetu na wakazipenda, ambao wako nje ya mkoa, huwa wanakuja kutoka mikoa mingine, wanakuja kuagiza bidhaa zetu hapa.
na wengine wanatupigia simu, kwa hiyo tunawaagizia huko kwa waliko. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa biashara. Tunao baadhi ya wateja wetu wengi tunafanya namna hiyo. Challenge ambazo tumezipata hata katika mafunzo ya BDG, kwa hiyo tunazifanyia kazi. Kabla ya BDG ulikuwaje na baada ya BDG umekuwaje? Kabla ya BDG mambo kidogo yalikuwa magumu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kienyeji bila kunani kurekodi taarifa zozote za kazi zilizopita. Hata mahesabu tulikuwa hatutunzi kitaalamu, lakini baada ya BDG sasa hivi nafikiri kazi kidogo tunajitahidi kufanya kitaalamu na tunarekodi. Kalete. Okay. Hivi ni vitabu ambavyo nimeweza kuvitayarisha baada ya mafunzo ya BDG. Kabla ya BDG sikuwa na vitabu kama hivi kwa ajili ya kurekodi masuala ya fedha na masuala ya bidhaa zote ambazo humu ndani na vifaa vya kazi. Lakini baada ya BDG sasa nimeweza kufuata kadiri ya mafunzo tulivyoyapata, tulivyoshauriwa tuwe na vitabu vya kurekodi. Kwa hiyo sasa hivi tunarekodi vizuri. Okay. Hizi hapa hii ni suruali yake. Suruali za haya makoti. Kwa hiyo hili koti bado lina finishing, liko kwenye finishing. Maana yake limeshakamilika hapa. Kwa hiyo bado kuweka vifungo na kunyosha. Alizi kama hii hapa. Hichi nacho ni kitenge tu cha kawaida, lakini kimetengenezwa shati kama hili. Mtu yoyote anaweza kuvaa. Napendeza tu. Kwa hiyo kazi kama hizi ndio tunazifanya huko ndani. Natengeneza huko ndani. Kwa hiyo nilikuwa mwanzo nimesema tuna tatizo la vifaa vingine vya kazi. Kwa hiyo kama hii dalizi tunafuata sehemu nyingine, wanaenda wanatutalizia, sisi tunakuja kumalizia kazi. Lakini ukisha rekodi humu, kwa hiyo mteja unamwambia tu unampangia tarehe ya kuja kuchukua. Kwa hiyo ile tarehe ikifika, basi na sisi daftari hili linatupa mwongozo wa kujua wateja wangapi tumewapima. Nafikiri yani upimaji wa koti ni lazima ni mara kwa huwa tunapokea, yani hatutengenezi ready made mara nyingi. Mara nyingi tunategemea mteja anayekuja kuagiza bidhaa zetu. Kwa hiyo akija tunaanza kumpima kama hivi. Unacheki size yake, unaanza kupima suruali. Ukishamaliza kupima suruali unapima koti kama anahitaji suti ya koti. Ukishampima unapata size yake. Unapata size yake vizuri. Ukishapata size, basi changamoto zipo nyingi. Hasa changamoto zilizopo ni biashara zetu za ushonaji ni kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu nimesema ni kwa ajili tunafanya mara nyingi tunategemea wateja wa hapa. Kwa hiyo wateja wanakuwa wa msimu. Kwa hiyo kuna kipindi kingine tunakuwa hatuna wateja, wanahamia kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo tunakuwa na wateja wachache sana, kiasi kwamba yani tunakuwa na wakati mgumu kwa sababu wateja wanakuwa wamepungua. Halafu yale mahitaji yale industry costs zinakuwa vile vile, lakini wateja wanakuwa wamepungua. Lakini kwa kiangazi kama hichi msimu tunaokuja, nafikiri biashara inaanza kuwa nzuri nzuri. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Pia hata kwa upande wa kodi nazo zinakuwa ziko kubwa, kodi za mapato na kodi zingine za majengo. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunapambana nazo, tunakwenda tukijitahidi kwenda nazo sambamba. Lakini hizo ndio changamoto zenyewe. Mwangaza wa njia zangu kila siku.